Hello guys, my name is Maxwell. You can call me Lee. I'm a barista by professional. I do law and I'm a student. And enjoy yourself in just a clip and be blessed. Sasa. Posana. Minitwa Kenda. Treza. Maureen. Wala minitwa Lee Max. Lee Max. Okay, Lee Max, unatoka afi? Dagoreti Kona. Dagoreti Kona? Unaishi nyumba inakaje? Niko poa. Yani I mean ni ya mabati, ni single, ni kona jikoni ama ni gani? Nimesita. Hiyo ni fine. So, are you single or taken? I'm single. Single? Oh, nice. When last did you date? Your last with your nini demo kwa mwisho alikuanga which time? Kitambo. Kitambo. Like 2 years ago, 1 year ago. Like 2 years ago. 2 years ago. Yeah. And you've been single that time? Yep. Eh, kuna sabi kuna baka. Did you spend the date? I'm going to go to the same place. Ama unafanya nini? Yani nini nakufanya ndo survive? Nasoma. Nasoma Desta. Okay. Na nafanya kazi ya kaa. Oh. Desta unasoma ya nini? Nasoma ya law. Law. Yeah. Okay, so another question. What makes you think that you are ready to date?